I love this video. You know this video? Gilezeni kama ameanza kuvimba hivi, ndio unajua. Nikiwa pia nitakutumia mdogo wangu wa kike bana. Hii picha inafanya nini hapa? Alikuwa anafanya nini? Kwa nini ameingizwa kwenye hii group? Mambo ya mapenzi ya jinsia moja yamekuwepo jela. Ni watu wenye tabia mbaya. Tunaua hapa. Ya relax ndio. Bado naleta flavor spotee ghafla kama vitambi vya hawa wasanii wa Bongo Flavor. Sina uhakika na Nay wa Mitego wala Shilole. Wana bana ma CD. Jina kwa naanza Boyoyo mingi, nataka kuharibu mudi ya vijana. Ah, vesti tatu mwanangu atafika. Sisi tunapokuwa kule unajua watu wengi sisi tulipozaliwa wamekwenda jela. Aline chana mbaya. Nafyo muswaza kuna mipashi. Hizi ni ngumu kwenye booth soko ni komashi. Hizi ni boom kuba. Boom boom kuba. Kuboom kuba. Boom boom kuba. You ni want to carry lane. Yani hata imefunika verse ya kwanza. Kwenye TV. A break my injury. Bila news bila TV. Nipende the ass knowledge. Bende ni pepa is time to get cornered. It's pure Arabic again. That girl that. Mashallah habibi. Nana pia muswaza kuna mipashi. Hizi ni ngumu kwenye booth soko ni komashi. Hizi ni boom kuba. Boom boom kuba. Kuboom kuba. Still ranking and build it up. Apanyu panatoa maji penye queue. Sex figure fatuma ndo chenyewe.